Yes, of course, karibu sana mtazamaji. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. By the way, niko na full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Na niko hapa kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Sasa nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa Jonas Gerard Mkude, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa kwa kweli. Mnafahamu kabisa ametumikia klabu ya Simba Sports Club miaka 13. Tumezungumza mengi sana ambayo yanadaiwa kusemekana kwamba ana utovu nidhamu katika klabu ya Dar es Salaam Africans, ambapo ndio waajili wake wa sasa hivi. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwa kweli, kile ambacho amekifanya Simba Sports Club kufanya vizuri. Tumeshuhudia mengi, na kumbuka ametumikia Simba Sports Club takriban miaka 13. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana kwa soka la Tanzania uweza kuendelea kimataifa, na tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya ni very good kabisa. Na by the way, tuko hapa kuzungumza full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, na mtapata kile ambacho kime happen, na niko hapa na full package. Sasa leo nimepita katika mitandao ya kijamii na kuna taarifa ambayo imevuma kabisa, uvumi wa kudai klabu ya Simba Sports Club. Na ngoja nianze na story hapa ambayo imehappen. Kumbuka mwekezaji wa Simba Sports Club ni Moja, miongoni mwa wawekezaji ambao wamekuwa wakifanya uwekezaji wao mkubwa katika klabu ya Simba Sports Club ile endelee kuwa kubwa zaidi kimataifa. Na tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya ni kikubwa, ubora wake umekuwa au umithiriki. Na by the way, tumezungumza mengi kwa kukicha, tumezungumza mengi kuhusu lazima la Jonas Gerard Mkude kwa kile ambacho wamekifanya katika mwaka huu 2023-2024. By the way, niko na full package stories ya Jonas Gerard Mkude kwa kile ambacho amekifanya na kime happen this time around. Sasa kupitia katika ukurasa sahihi wa Instagram wa sasa niko na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Tumzungumzie kwanza Jonas Gerard Mkude kwa kile ambacho kimemkuta. Sasa nimejaribu kusearch kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Mwananchi, official kabisa wamemposti Jonas Gerard Mkude. Ni swala zima la update ambayo imetrend kwa siku leo. Mkude aishtaki hiyo kampuni ni ya Mo Deuge, ataka fidia shilingi bilioni 1, sio mchezo kwa kweli. Sasa kupitia katika ukurasa huo Instagram wameposti hiyo picha ya Jonas Gerard Mkude, lakini pia wakasindikiza na maneno hayo wakasema mchezaji wa klabu ya Yanga Jonas Gerard Mkude amefungua kesi katika mahakama kuu ya kanda Dar es Salaam akidai kampuni ya Mo Deuge by the way ni fidia ya shilingi bilioni 1 kwa kutumia picha zake katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Twitter. Sasa hivi ni mtandao wa X bila idhini yake. Mwana bana, Mkude amefungua kesi ya madai ya namba 192 ya mwaka 2023 mbele ya jaji Butamo Philip dhidi ya kampuni hiyo, akidai fidia hiyo kwa kuvunja haki yake ya msingi. Sasa imekuwa ni story kubwa sana kwa siku ya leo, na tunafahamu kabisa ubora wa Jonas Gerard Mkude umekuwa na nyakati nzuri kwa kweli. Kipindi hicho unajua alikuwa anavuma sana, kipindi ipo Simba Sports Club alikuwa anafanya vizuri. Tumeshuhudia mengi ambayo ameyafanya akiwa Simba Sports Club, na kumbuka ametumikia kwa muda mrefu kwa kweli, miaka 13 sio mchezo kutumikia Simba Sports Club, timu kubwa, timu ambayo inafanya vizuri. Tumeshuhudia mechi yao leo tamatisha, lakini pia sasa hivi ameshakosha kutoka. Na by the way, kama ndivyo ambavyo nimekuambia kwamba Jonas Gerard Mkude sasa hivi yupo Dar es Salaam Young Africans. Pengine tupitie maoni ya wadau, ni kipi ambacho umezungumza kupitia katika ukurasa wa Instagram official kabisa wa Mwananchi. Tukianza na huyu hapa, dada Ngalu amesema hilo tangazo limetoka baada ya yeye kuondoka, na au lipo la zamani akiwa mnyama. Marabana, sasa huyu ni maoni yake. Mwingine anaitwa David Desco akisema njaa tayari. Mwingine Aminizo Prince akasema umemdanganya sasa, kwa hiyo ndio kaona atatoboa. Marabana. Mwingine amesema kwamba mpumbavu kabisa, hao wanamdanganya, wamemtema next season. Sasa comment zote zimeonekana kwamba ni comment za kumsema Gerard Mkude ambaye ni kiungo sasa hivi wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri katika ligi la hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa kwa kile ambacho amekifanya. Sasa Jonas Gerard Mkude ndivyo ambavyo kesi yake imezidi sana kuchachama, ama leo amefungua kesi nzito kwa kweli, na madai ya kubishana na bosi wa Simba Sports Club, lakini pia ni mwekezaji wa Simba, lakini pia ni tajiri wa hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa Jonas Gerard Mkude
amefanya makubwa sana katika timu ya taifa, timu ya Simba Sports Club. Sasa hivi yupo Dar es Salaam Africans, ni kitambo sana hajacheza mpira. Sasa kesi ni kubwa, kesi ni nzito. Yapi ambayo tajiri tunashuhudia na amini tunasikilizia kushuhudia kile ambacho kitajiri kwa Jonas Jared Mkude, kwa sababu ni kesi ambayo imekuwa kubwa, na unajua kufungua kesi ya madai bilioni moja sio mchezo, kwa kutumia picha za Jonas Jared Mkude ambaye ni sasa hivi upo katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Sasa ni kesi ambayo ni nzito kwa kweli. Bali na hapo, Jonas Jared Mkude sasa hivi ni kitambo kwa kweli, hatujamshuhudia akiwa anacheza mpira, na kesi yake imekuwa kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Africans, kwa sababu amekuwa inasemekana kwamba ana utovu wa nidhamu. Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikimshoshia azi, na hususan ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni wakongwe hapa Tanzania. Of course kumweka Jonas Jared Mkude kwa sababu ni kitambo sana ametumikia klabu yake ya nikizungumzia Simba Sports Club. Miaka 13 sio mchezo, ni umri wa mtu kabisa kusoma. Sasa ni kama pale amekaa tunaweza kusema kwamba ni mzee wa wazee kupitia katika klabu ya Dar es Salaam Africans, basi inafaa kwamba afunishe. Sasa inaonekana kwamba amekuwa na utovu wa nidhamu, ambapo nimekuletea story hiyo kitambo kidogo kuhusu swala zima la Jonas Jili Mkude, lakini pia mbali na hapo umetacha naye swala lake limekuwa kubwa sana, ambao limetrend sana katika mitandao ya kijamii. Na yote haya yamechukuliwa bisters kulikweli, na kitambo sana tujamshuhudia Jonas Jared Mkude. Mimi na mwisho kulikweli kumshuhudia Jonas Jared Mkude ni siku ya Mwananchi, nikizungumzia Mwananchi Day, ambapo tulishuhudia akicheza na Kaiser katika swala zima la Mwananchi Day, yani Yanga Day, ambapo of course nimshuhudia pale Jonas Jared Mkude akicheza mechi hii. Sasa story kubwa ni leo swala zima la Jonas Jared Mkude kufungua kesi yake katika mahakama ya hapa Tanzania, Dar es Salaam. Kesi ya madai kumdai Modeuji shilingi bilioni moja ni swala zito kwelikweli, ambalo limechukuliwa serious kwelikweli, kwa sababu yameonekana kwamba Modeuji alikuwa anamtumia picha zake kipindi kile yupo bila kumlipa chochote. Sasa yeye ni kama brand, so ameamua akaisemelee kesi hii kwa mahakama ya hapa Tanzania Dar es Salaam. Ni jambo zito kwa kweli, ambayo limeshika mioyo ya wadau wa mpira, kwa sababu Jonas Jared Mkude ni brand, so amekana kama ametangazwa bila unaweza kusema sometimes so ni izini ama makubaliano wenyewe utakuta hajamlipa, so ameamua kadai kesi yake kwa mahakama ya hapa Dar es Salaam Tanzania. Kesi kubwa kwa kweli, bilioni moja sio mchezo. La ilioje, by the way, kama akipata bilioni moja pengine huenda akaendesha maisha yake kuwa safi kabisa, kwa ni bora kwa kweli. Sasa neto presenter Rich, pengine mtazamo wako ni upi? Nataka kupenda comment, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Which is sport, nazungumza michezo ama tuna waka karibu na michezo popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop.